yoyote atakaye subutu kufanya kitu chochote, nitawaua nyinyi nyote. Nataka umrudishe mdogo wangu hali aliyokuwa nayo mwanzo, na kama usipofanya hivyo, huyu anakufa. Oh! Sasa naona mmevuka mpaka. Leo hii na kuangamiza. Utoki salama. Siwezi kufa kirahisi kama unavyofikiria wewe. Labda ufe wewe. Binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Wande. Wande. Mageme, nyonga huyu, sitaki kumuona akiwa hai. Yesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, anaponza mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Malkia wa msitu ana vilago. Tulia hapa nana kwanza. Kwanza bwana. Kaa. Kaa kwanza. Tulia basi, tulia. Karibu Malkia wa msitu. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi pia. Karibu pumzike. Mageme. Naam. Nashukuru sana kwa kazi yako. Sawa. Safari yangu ya kwenda msituni ilikuwa ni kwenda kuonana na Malkia wa msitu. Na nilifanikiwa kuonana naye. Malkia Gena, kwanza kabisa napenda kuomba msamaha kwa yote ambayo yametokea. Kufika kwangu huku si kwa ubaya. Lengo langu kubwa ni msamaha.
Lakini pia nilikuwa na ombi moja. Naomba ufungue moyo wako, utusamehe. Kama ukiwa tayari, naomba tukaishi wote kijijini. Una mengi sana ya kutufundisha kuhusiana na msitu. Sisi pia tuna mengi sana ya kukufunza kuhusu kijiji. Umekaa mpweke sana peke yako polini. Kwa sasa unaweza kuungana na sisi. Naomba Malkia Gena, naomba kubali ombi langu. Twende ukaishi kijijini pamoja na sisi. Oh, misitu sema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitu sema, nenda uambie dunia. Asante sana. Naamini sasa kijiji chetu kitakuwa na furaha na amani sana. Karibu sana Gena. Karibuni pia ndani ya msitu wa Navirago. Kuanzia leo naruhusu mwanakijiji yoyote kuingia ndani ya msitu wa Navirago, ila ni kwa wema tu. Asante sana. Sasa naamini kijiji chetu kitakuwa na amani sana na furaha. Karibu sana kijijini kwetu. Karibuni sana msitu wa Navirago. Asante sana Malkia Gena. Kuanzia sasa natangaza uhuru kwa mwanakijiji yoyote anaruhusiwa kuingia ndani ya msitu wa Navirago. Karibu sana Malkia msitu. Asante. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Subiri. Nisikilize nana. Utakuwa na hasira. Kuwa mpole. Utanielewa. Sawa. Nana. Najua huwezi kuongea, ila unanisikia. Nionyesha hata ishara ya kwamba umenielewa. Karibu sana kwenye imani yetu ya kijiji cha Navirago. Asante. Gena, tunaweza tukazungumza kidogo? Loda. Mwangalie Nana. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako. Nimepoteza dunia. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Aya. Malkia amependeza. Kiukweli umeonekana tofauti Malkia. Umependeza sana. Misitu sema,
nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Ina maana mdogo wako hawezi kuongea? Kwani kilitokea nini? Alikuwa vizuri tu, lakini kipindi natoka kule msituni nikamkuta na hii hali, lakini inaonekana ni nguvu tu za kishirikina zimetumika. Poleni. Kama hautojali tunaweza kwenda wote huko msituni, tuangalie namna ya kumsaidia. Sawa, hakuna shida. Yesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, anaponza mvua. Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza. Na virago. Ana damu ya miti, anaponza mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Yesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, anaponza mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge, oh misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Nenda uambie dunia. Kweni na amani ndani ya msitu wa Navirago, maana mko sehemu salama. Nenda kanifuatie dawa. Oh misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema. Navirago. Navirago. Navirago.
Navilago Kulao Mulembo Navilago Kulao Mulembo. Oh, misitusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitusema, nenda uambie dunia. Yesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh, misitusema, nenda uambie dunia. Unaona nani? Gena, asante sana. Usijali. Nina furaha tu uliopitiliza. Nashukuru. Oh, misitusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitusema, nenda uambie dunia. Niko mbele yako hapa Gena. Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimekukosea. Nakiri kwamba siwezi kurudia tena. Nakiri kwamba nimejifunza mambo mengi sana. Nimeamini kwamba ubaya na wenye hauna faida yoyote. Ubaya umenihukumu. Lakini yule mtu ambaye nilikuwa nakuchukia leo hii umenifanya nimeona tena. Ni kitu ambacho sikutegemea. Naomba unisamehe. Malkia nani? Ni bora ukatafakari kabla ya kufanya maamuzi. Utawala wako wewe unatumia sana nguvu kuliko akili. Mimi nadhani huu sio mwanzo na mwisho wa kuwa wewe Malkia. Katika kipindi kijacho hautafanya makosa kama haya. Gena, niko mbele yako hapa. Ni kwa makosa yale ambayo nimetenda, kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia. Leo nimegundua kwamba
Yule mtu ambaye unamkasirikia au unamchukia sio mbaya wako. Leo hii naona tena ni kwa sababu yako. Ni kwa sababu ya mtu yule ambaye nilikuwa namkasirikia mwanzo. Naomba unisamehe sana. Dunia imenifunza. Dunia imejua kwamba mimi nina changamoto kiasi gani. Nakuomba ikiwezekana tuwe moja, tuwe kama familia. Usijali. Kwa sasa tumeshakuwa familia. Nyanyuka. Yesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, anaponza mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge. Hello Africa, hello Tanzania. Kwanza kabisa napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwenu ndugu jamaa na marafiki, mashabiki zetu, wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Mtanesa Film. Tangu mwanzo tulipokuwa tumeanza na Mtoto wa Mtaani, mlitupokea vizuri, tukaenda nayo mpaka ikafika mwisho, lakini tukaja na Forest Girl, Binti wa Msituni, mkatupokea vizuri na tunashukuru kwa sababu bila ninyi tusingeweza kufikia hapa tulipofika leo. Kwa kweli mchango wenu ni mkubwa sana na niseme tu asante. Asante sana, lakini leo hii nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kutaka kuwaaga na kuwaambia wale mashabiki zetu ambao mlikuwa mnaipenda Forest Girl au Binti wa Msituni, tunakwenda kuifunga siku ya leo. Na hii ni episode ya final ambapo tunamaliza msimu wa kwanza. Kwa hiyo kunako majaliwa tutakuja na msimu wa pili, lakini pia tuna story nyingine mpya ambayo inakuja, tamthilia nyingine kubwa kuliko hata Binti wa Msituni. Hii ni kubwa kuliko Forest Girl, na kuhakikishia kwamba kama kuna ladha ambazo ulizikosa kwenye Forest Girl, huku tumeziba mapengo yote. Unaiona hii? Naiona. Inaonekana ni ya muda sana. Gena, acha kuangalia vitu vya watu. Huu msitu ni hatari sana. Tuelekee tu nyumbani. Wasongo mwanzi wa kumwanya. Mwe kumirapo shikiji chiti cha pambosi. Inendelele kulumbilira. Inendelele kubakorola na kubabia abantu ayinza. Habalirizia. Abantu wali ni shida sana. Mama baba. Mbavu. Yaani wewe kama unisikii. Kwani? Kila mtu anajua kabisa mimi nimeolewa. Naenda nyumbani mume wangu. Nimekuambia hivi. Wewe uende kwenu. Ukakae huko kwenu. Sawa? Wakakufundisha vizuri jinsi gani ya kuzaa. Wasi, nimekuambia tuondoke nyumbani. Na hicho kitu gani umeshika mkononi? Mimi mwenyewe hata sijui. Nimekikuta wamekifunga hapa. Nimekuambia usiguse vitu visivyokuhusu katika msitu huu. Huu msitu ni hatari Gena. Tuondoke nyumbani. Haya mazingira sio salama kabisa. Kwa nini unielewi? Tuondoke bwana. Umekuja kulala hapo? Sitakiwa shambani huko. Una kitu na mkwelewa? Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, gusa alama ya kengele, subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification tutakapoachia vipindi vyetu.
tunawapenda sana. Bila nyie sisi hatujakamilika. Tunahitaji kampani yenu, tunahitaji support yenu. Hii itatusababisha sisi tuendelee kupata nguvu za kutengeneza kazi nyingine kubwa zaidi. Na wahakikishieni kwamba mimi kama director Gamba sitowaangusha hata pointi moja. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha ninawaletea kitu ambacho mtakifurahia. Wanasongwe, Wanambozi, Watanzania wenzangu, Afrika pamoja na dunia nzima, ninawaalika tukafuatilie jiwe jipya ambalo tunakwenda kuliachia baada ya kumaliza Forest Girl. Sijawatajia jina kwa sababu bado ni secret, lakini nadhani mtaliona very soon. Yeah, asanteni sana, nawapenda. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza dunia. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi, ijibu moyoni. Kama unaniona, niokoe rohoni. Sikuhitaji damu, sikuhitaji cheo, nilihitaji upendo. Sasa